Mimi dawa hamna kabisa. Dawa na kipigo ndio kipata. Sijawahi kufika tena pale. Sifiki ngo. Hili ni funzo kubwa. Hili ni funzo kubwa. Toka hapa. Ondoka bana. Hili ni funzo kubwa. Nani kimuona hapa tena kwako? Mimi na wewe ndugu umekwisha. Mama. Anaonekana amekufa. Hapa yupo hai. Hapana. Mbona haya mambo siyaelewi? Niambia mimi. Kuaje tena? Mbona kelele? Kiongozi sumbua sana. Kila wakati imekuwa mtu akote napigwa, tunapigwa tu ile kijana. Huyu mtoto wa dada alikuwa ameolewa kwa binadamu au alikuwa ameolewa kwa shetani? Mimi nimekuwa nikijirudia tu ile ndoto na ninapigwa tu jamani. Kama vile niko jela. Ngusa mawazo. Najua kuna kitu nakiwaza ndo maana. Lakini mimi ngoja niende kwa dada. Maana hii kukaa na utaota ndoto ya ajabu ajabu hii. Mwache nikamwambia dada yangu kwanza. Tujue tunafanya nini hii swala. Haya. Hilo swala nawaachia wenyewe wanaukuu. Sawa. Wewe fanya hivi. Na hizi kama njanja. Naomba upike kama sosi kazuri kakushiba mimi nile nishibe. Sawa? Basi sawa. Anza kwa ubaya, umalize kwa umbaya. Dunia ni fumbo, amesha mtu fumbo. Fanya ubaya, ni kufungulie fumbo. Malize kwa umbaya.
ni fumbo, amesha mtu fumbo. Fanya ubaya ni kufungulie fumbo. Ujana ni maji ya moto, ujana tena changamoto. Ona we kaka we, we baba we, umeanza ubaya, tumalize kwa ubaya. Ina maana sio yeye aliyekuwa anafanya ushirikina? Mbona sielewi? Ila anatakiwa hapa nitoke, nibebe kilicho changu. Ujana ni maji ya moto, ujana tena changamoto. Ona we kaka we, we baba we, umeanza ubaya, tumalize kwa ubaya. Oh we baba, ujana umekweka pabaya. Oh, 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 wacha dunia kumfundishe funzo, hili ni funzo kubwa. Funzo, hili ni funzo kubwa. Mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, mwananga tusomwe, mama, mama. Tumeanza kwa ubaya, tumalize kwa umbaya. Dunia ni fumbo. Dada, tena fazali, nimekukuta. Na nini tena? Hivi, unajua mimi sasa hivi kichwani mwangu kuna mambo kibao. Ya nini? Kwa sababu ndoto nazokuwa nikiota za maajabu sana. Unakumbuka kwamba nilikwambia yule binti yako alipata mume na akaolewa tayari? Lakini cha kushangaza, binti yetu kapata mume tena mzuri, lakini yule mwanaume hana akili kabisa. Utopolo. Tatizo limekuja, amepata ujauzito yule binti, kapigwa, katandikwa, yaani kafanywa vitu vya ajabu na amefukuzwa pale nyumbani. Imesikia hivyo dada? Timbwili ambalo mimi nimelipata baada ya kuwa nimeenda kule nyumbani kwake. Najuta. Najuta. Nimekuaje sasa jamani? Hivi dada, mimi ni wakupigwa mimi? Hivi kumbe hatujui sisi? Hanijui mimi ni wa Kigoma? Au nikupe dawa kwa kule uende ukachimbia angalau pale kidogo? Unipe dawa? Dawa hiyo, dawa tizi hiyo. Hamna. Mimi dawa hamna kabisa. Dawa na kipigo ndio kipata. Sijawahi kufika tena pale. Sifiki ngo. Yaani hapo hamna tatizo. Nitaenda mimi mwenyewe. Wewe tulia. Mambo yote yatakuwa sawa. Kwetu sisi watu wa Kigoma ambao hatuachikagi. Yaani hatuachaki, wanaume hawatuachi. Basi yaani yeye atapata tu. Basi sawa dada. Yaani hiyo isikupe shida. Wewe nenda, mimi nitayamaliza. Sawa dada. Mimi nimekufahamu. Kwa vile umeunda mbinu ya kwenda wewe mwenyewe kwenye zika ile dawa, fanya unavyojua. Umvise. Umvise mwana huyu wacho. Je, wenda gii. Leka bigende bindi bidoza. Funzo. Ili ni funzo kubwa. Funzo. Ili ni funzo kubwa. Uyo muhungu agomba ndamweleke. Dunia ni fumbo. Amesha mtu fumbo. Oh, fanya ubaya ni kufumbulie fumbo. Ujana
ni maji ya moto. Yani mama, hivi nilipokuja, kama nilipokuambia yule mwanaume, yani kuna mambo yananichanganya. Umechanganywa na nini? Mama, asilimia yule baba ni mshirikina. Kwa kuwa umeanza kutambua yule mwanaume, basi ukaona huyu leo ndio umemjua mshirikina? Mama, ninachokwambia nina uhakika nacho. Kuna siku nimeenda nyumbani, nikakuta amemlaza pale mpenzi wangu, kamwekea hadi pamba puani na masikioni. Ina maana kama amekufa. Siamini. Yaani ninavyokwambia, kama nilikuzaa, yule baba sio mshirikina. Mama, kama kweli ulinizaa, nifanyie mpango anipe talaka yangu, mimi niachane naye. Hebu achana mimi. Haitawezekana. Mama, unifanyie mpango mimi anipe talaka yangu ni. Hebu achana mimi kabisa, achana mimi. Hebu nenda zako. Nitolea ujinga. Unajua nitolea ujinga kwa baba wako. Nenda zako huko. Sasa mama. Achana nawe. Ujinga wewe. Funzo. Hili ni funzo kubwa. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Nishakataa mazoea na familia yako. Kwanza binti yako simhitaji. Toka hapa. Sana na binti yako. Ndiyo. Mama angu kiukweli, nyumbani ya pakariki. Anaweza katoka asubuhi. Na sirudi kabisa au arudi nyumbani. Binti yako amebadilika tena zaidi. Hashauriki huyu. Nimeona mimi leo tuje hapa kwako. Labda uweze kumshauri ukiwa wote hapa. Maana siku hili uliniambia kabisa kwamba nipunguze jazima. Kwa mama, mimi nimekuja na tumekuja. Mimi bado nampenda mke wangu. Ndio hivyo. Hebu niambie, kuna tatizo gani na mkwe? Sina kuuliza au? Unaona mama? Anaonyesha dharau kabisa mbele yako. Sina kuuliza. Mwanangu, nieleze hapa ukiwa na mmeo. Ninemjua mimi hapa mkulima, ni huyu ndiyo mkwe. Kuna shida gani mwanangu? Unajua staki ujinga. Unanipinulia mimi. Sitaki ujinga. Kwa nini mfanyia hivyo mme wako? Sitaki ujinga, naomba uniambie mkwe, kuna shida gani? Mkwelima wangu, ni nini alichokuuzi? Na unaenda wapi unapokuwa unatoka unaenda kulala? Unaendaga wapi? Haya, nenda, nenda. Asiyefunzwa na mzazi ufunzwa na ulimwengu. Dharau hii unaileta hapa? Haya, asiyefunzwa na mzazi ufunzwa na ulimwengu. Kama nilikuzaa kuna siku. Jamani. Mkwe. Mama. Nakuombea baba. Naomba ukae, atafunzwa na dunia. Atafunzwa na dunia. Mtoto nimemzaa. Nimemlea akakua. Unaona? Anabinulia macho mimi kama mke mwenzie, kanibinulia macho. Unajua nimemshangaa mkwe. Mama. Migoja niende. Ah,
Karogwa au. Kasigai. Wewe kasigai. Kasigai eh? Wewe kasigai. Kasigai. Wewe kasigai, wewe kasigai, kasigai. Yani mimi ni wakudhalilishwa kweli mimi kama mimi. Mariamu yuko wapi kwanza? Mimi ni wakudhalilishwa mimi. Mimi namhitaji Mariamu bwana. Punguza jazi badala. Nimepigwa huko, nimepigwa na mkwilima huko, nimepigwa. Yani hapana kabisa. Nimedhalilishwa vya kutosha. Nimenigwa. Bila kupiga ni nani na kukaba ni nani? Mkwilima amenipiga, amenikaba, namtaka Mariamu, sio kudhalilika kiasi hicho mimi. Nidhalilishe kivipi? Yani hapa nahitaji Mariamu yuko. Mariamu. Ndani. Hebu njoo hapa. Nakabwa. Ninakabwa kwa ajili ya mali ya mimi. Eh? Ndugu yangu wewe kabisa. Yaani namhitaji mali ya. Eh? Yaani Mariamu, mume wako amenidhalilisha leo hii. Unasikia kasigai? Huyu mtoto sitaki akae kwa ndugu yangu yeyote, na nikimuona hapa tena kwako, mimi na wewe ndugu umekwisha. Mama! Mume wangu, mbona sielewi kuna nini kinaendelea? Maria, mimi nafikiri umesikia mama yako alikuzungumza. Kwa hiyo kuanzia sasa sitaki kuharibu ndugu kabisa na dadangu. Sitaki chango wala nini. Chukua chako, mabegi yako, mabundutu yako. Utaenda wapi jamani? Utaenda unakojua. Mimi sio mama yako, mimi ni mjomba wako. Nenda kwa mama yako. Umesikia kabisa mama yako analalamika, amezalilishwa. Eh? Wewe huyu unaweza kuniona unaenda wapi? Hayo ni soko za mtoto. Sasa ende wapi? Atajua yeye anaenda wapi. Chukua magurungutu yako, mabegi yako, uondoke. Mimi sitaki kuishi na wewe hapa. Hili ni funzo kubwa. Oh dunia nihurumie mie. Dunia nihurumie mie. Ama mie na mkosi gani? Ama mimi nina laana gani? Ondoka bana. Lakini kumbuka, wewe ni mwanamume. I don't care, I know. Mimi siwezi kufanana na wewe hata siku moja. Wewe umezeeka. Mimi bado ni kijana, sijazeeka. Halafu usinifananishe na uchafu ulionao. Angalia. Dizaini gani unavaa? Onda. Bro, unanuka. Ondoka bana. Unaharibu hali ya hewa. Toka! Azu. Na wewe siondoke. Ukiachwa chika. Nisielewe. Toka bana. Umeanza kwa ubaya. Acha tumalize kwa ubaya. Na ile hakika litakuwa funzo kubwa.
Wewe tembea, huwezi kuweka bato na mimi. Wewe mjinga nini? Mbavu wewe. Umeanza ubaya. Tumalize kwa ubaya. Funzo. Hili ni funzo kubwa. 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 Mwana nkantusumwe. Mwana nkantusumwe. Baba ye, mama ye.